Moshi, oye! Ni mgombea Magufuli au rais Magufuli? Mgombea Magufuli au rais Magufuli? Magufuli, oye! Ndugu yetu mgombea, nitaongea kwa kifupi sana. Mimi mtu mmoja nitaongea katika nafsi tatu. Katika nafsi tatu. Kwanza nitaongea kama Emmanuel Nchimbi. Nitaongea kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Na nitaongea kama mjumbe wa kamati kuu ya CCM kwa niaba ya CCM. Naanza kwa niaba yangu. Emmanuel Nchimbi. Hapa karibuni mmesikia maneno kwamba Emmanuel Nchimbi yuko njiani kwenda UKAWA. Nimeinuka kwamba hiyo ni ndoto ya mchana tena ya kipumbavu. Hiyo ni ndoto ya mchana tena. Sijawahi kuona mtu anateremka kwenye gari la luxury, anawahi kagari kabovu akajatembea miaka 10. Upinzani umeelemewa, uko chumba cha wagonjwa mahututi, unapumulia mashine. Mimi siwezi kuwa sehemu yao. Nataka kokote waliko wanaozusha habari hizi wajue zinanikera, zinaniudhi na zitasababisha tuwachape kipigo kibaya zaidi. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Emmanuel Nchimbi amemaliza. Sasa mlezi wa mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa mgombea rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Nataka niongee kwa niaba ya ndugu zangu wa Kilimanjaro. Nimefanya mikutano 6 katika siku hizi 3 katika mji wa Moshi, ya ndani na ya nje. Nimeongea na ndugu zangu wa Kilimanjaro. Nimeongea na ndugu zangu wa Moshi mjini. Kote nilikopita wamesema hawataki kurudia makosa. Hawataki kurudia makosa. Wametawaliwa na chama cha ovyo kwa miaka 20, wamechoka. Wametawaliwa na chama cha ovyo kwa miaka, wamechoka. Na Tanzania ngome za upinzani zilibaki 2 tu. Ilibaki pale Moshi mjini na ilibaki pale Arusha mjini na hapa Moshi. Ngome ya Arusha imevunjwa jana. Ngome ya Arusha imevunja na imevunjwa kikatili. Mmeangalia televisheni ya mjaangalia? Mmeangalia mjaangalia? Wanatia huruma. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii wanasema picha zimeunganishwa. Imeunganishwa ile? Watu wazima wanasema uongo. Kwa ngome ya Arusha imefanya nini? Ngome ya Arusha imevunjwa. Ngome ya Moshi leo imevunjwa. Pombe Magufuli, John Pombe Magufuli leo amevunja ngome ya wapi? Na wananchi wa Moshi wanasema aturudie nini? Na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi kabisa kilimweka Davis Mosha kugombea jimbo hili, kikijua kwamba atasaidia, atakuwa funguo ya kufuli, funguo ya kuleta maendeleo ya Moshi. Kwa hiyo nasema mheshimiwa mgombea, hiki ni kiapo cha wana Moshi. Wanaoapa kwamba tunavunja upinzani Moshi wainue mikono. Kiapo? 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 Tunavunja upinzani? Tunavunja upinzani? Nashukuru sana. Hiyo ndio ahadi ya wana Moshi. Sasa nakwenda kwenye nafsi ya tatu. Mjumbe wa kamati kuu ya CCM kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kimemteua John Pombe Magufuli kuwa mgombea wa CCM mwaka huu. Chama cha Mapinduzi kimetafakari kwa kina changamoto za Tanzania za leo. Tanzania ya leo inataka mtu wa namna gani? Watanzania wamechoshwa na uzembe. Watanzania wamechoshwa na watu kutowajibika. Watanzania wamechoshwa na watu kuuziwa viwanja mara mbili mbili.
Watanzania wamechoshwa na umeme kuzimika zimika. Watanzania wamechoshwa kuomba rushwa. Watanzania wamechoshwa pembejeo kuchelewa. Anatakiwa mtu mwenye nguvu ya akili na mwili. Anatakiwa mtu mwenye dhamira ya kuweza kupambana na mambo hayo. Anatakiwa mtu ambaye sio muoga. Tunataka mtu anayependa watu. Mtu ambaye wakati asio wakazi ni mtu mpole. Magufuli muda ambao sio wakazi ni mtu mpole. Muda ambao sio wakazi ni mtu mstaarabu. Lakini kwenye kazi, kwenye shughuli za maendeleo, Magufuli hataki mchezo. Chama kimetafakari kwa kina, kikasema nani atakayetupeleka mbele. Tunataka nchi ipate maendeleo mchaka mchaka. Nchi ipate maendeleo? Nchi ipate maendeleo? Nataka niwaambieni. Nimekaa na John Pombe Magufuli kwenye baraza la mawaziri miaka 8 nilikuwa naye. Yeye amekaa miaka 20. Magufuli hajawahi kubadilika. Magufuli ni mchapakazi. Magufuli ni mtu mkweli. Katika siasa za Afrika kupata mwanasiasa mkweli tabu. Magufuli ni mtu mkweli. Magufuli ni mtu mwadilifu. Tunachotaka ni maendeleo ya haraka. Tunataka tukisema 10% za mapato yote ya halmashauri zote katika Tanzania wapate vijana, wapate kweli. Anayeweza kusema hiki kifanyike na kikafanyika na mtu yoyote asilete mchezo ni John Pombe. Nataka niwahakikishieni. Watu wote ambao wanafikiri kwamba serikali ijayo ni serikali laini laini wamekosea. Serikali ya Magufuli sio serikali laini. Ni serikali ambayo itaibadili nchi yetu, itatondoa tatizo la ajira, itapambana na mianya yote inayofanya mipato yetu yapotee bila utaratibu, na kila mtu atanufaika na pato la taifa. Kwa hiyo nimeinuka kuwaambieni tarehe 25 kila Mtanzania aamke asubuhi kwenda kupiga kura. Usipoteze kura yako. Usipoteze kura. Kuchagua mtu mwingine zaidi ya John Pombe Magufuli ni kupoteza kura yako, kwa sababu Magufuli ndiye atakayeshinda. Ila tunataka Moshi ijitambulishe na mgombea aliyeshinda. Tunataka wakisema mgombea wa Magufuli amepata 80%, kura za Moshi ziwe 90%. Tutafanya naye aitafakari Moshi, aifikirie Moshi. Hakuna mashaka, John Pombe Magufuli ndio rais wa awamu ya 5. Kwa hiyo ninyi kazi yenu ni kwenda kupiga kura. Nataka niwaambie rafiki zetu wengine wa vyama vingine ambao wanafikiria kuchagua mtu mwingine. Nawaomba walale usingizi wasije wakapata matatizo bure. Hakuna mwingine atakayeshinda isipokuwa John Pombe Magufuli. Jambo hili ni la wazi kabisa. Kwa hiyo nawaombeni Watanzania. Nawaombeni wanamoshi, timizeni ahadi yenu. Wanamoshi timizeni ahadi. Wanamoshi timizeni ahadi. Tumepata mtu ambaye ni chaguo la Mungu. Tumepata mtu ambaye ni chaguo. Na mimi nasema hivi kwa kujiamini. Ninaposema Magufuli ni chaguo la Mungu, nasema kwa kujiamini. Kwa sababu nataka niwaambieni, katika mchakato wa CCM wa kutafuta mgombea urais, Magufuli ndio mgombea pekee. Magufuli ndio mgombea pekee. Fedha aliyotumia ni ile ya kuchukulia fomu. Fedha aliyotumia ni ile ya kuchukulia. Katika uchaguzi wa siku hizi huo ni muujiza. Na tunatambua kauli ya Mungu kwa kuona miujiza. Namna ya kujua kwamba hili ni chaguo la Mungu ni kuona nini? Muujiza. Muujiza huu ni Magufuli hajatumia fedha yoyote. Hakuwa na genge lolote la kumpigia kelele. Lakini Mungu kasema huyu ndiyo chaguo langu. Huyu ndiye. Ndugu yangu Magufuli, una deni kubwa kwa Watanzania, una deni kubwa kwa Mungu. Endelea vile vile ulivyokuwa kwa miaka 20, wewe rais wa awamu ya 5, tunakutegemea, tunakupenda, tunakuamini. Magufuli oye! CCM oye! Asanteni sana.